Kenyan content creator Diana Wairimu, anayefahamika vima kabisa kama Wanja Kihii, amelivil kwamba anapenda Stivo in an interview with Mungai Eve. Alisema anapenda Stivo, juu ni mcute na kuna personality poa na jampendea pesa. Akisema haya yote Stivo alikuwa present kwa interview, Wanja ridai kwamba venye Stivo alimuita Habib, alimaliza kabisa. Wanja Kihii wakiwa pamoja na Stivo, walipoulizwa kana kwamba wana crowd chase kwa pamoja. Walisema ni mapenzi ya kweli. Stivo aliweza kureveal kwamba walipatana Wanja Kihii baada ya kupiga interview na Nicolas Kioko, ikafanya Stivo kuchukua namba yake kutoka Instagram, na hapo wakaanza kuzungumza hadi wakawa wapenzi. Wanja Kihii alipoulizwa ana yapi ya kusema baada ya Ngeshi wa Vasha kumkana Stivo, alisema alipoteza mali safi sana na akasema ni mali yake kabisa. So ni mapenzi ya ukweli wanayo, ila si ngoma wanataka kutoa. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.